tap and do smooth, tap and do smooth, Mike. Mike tap and do smooth. And do smooth.
songa tu kando. Mike kando, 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 kando. Songesha gari Mike kando. Kata hivi, mwambie kata hivi. Kata hivi. Katikati Mike. Ingia katikati. Mike, pole pole Mike. Usikimbiane yuko mbele. Sasa, sasa tunakaribisha mama wa taifa. Hecho Ruto. Thank you.
Tunapoadhimisha makala ya 60 tukidhamini vijana wetu, uchumi bunifu na hata spoti. Happy Jamhuri Day! Karibu Mheshimiwa Rais utuongoze kwa sherehe ya leo. Moja, mbili, karibu, karibu Mheshimiwa Rais, karibu. Asante sana, asante sana Maroon Commandos, asante sana bendi yetu ya Maroon Commandos. Ndiyo mmepeleshi kutubaki kwa wazimama kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na wale ambao wamevalia kofia ambazo si rasmi, kofia za kipekee.